usiogope kwamba nikisema nimezaa sasa ataniacha, nikisema na mtoto sasa ataniacha. No, soko la mitumba nalo liko pale pale, na lenyewe lipo. Wako wapenda mitumba wanajua ndio migumu used, na zenyewe zina maana yake. Ndio. Kwani hujapita Manzese, hujapita hapo nani hapo? Mitumba imekosa soko. Lakini wauza mitumba wameweka wazi. Hili ni bero la mitumba. Hili ni bero za la vitu original vipya. Lakini kuna watu wanasema hivi siviamini sana, nataka hii ambayo imetumika. Wanasema TV iliyotumika imezoea umeme. TV iliyotumika haishangai umeme. Redio iliyotumika haishangai umeme. Simu iliyotumika haishangai vocha, haishangai kadi za simu. Imeshazoea. Wanasema nataka iliyozoea. Wako wateja. Jiweke wazi. Weka wazi. Wao usifikiri utakosa soko. No. Wakati mwingine wadada ndio mnakosa amani kwamba nikionekana mimi used nitaonekana. Sasa umekuwa used, ulitumiwa na nani kama si wanaume hao hao? Sasa kwa nini waogope? Kwani wao sio used? Hivi wanaume tungekuwa tunapata mimba, tungekuwa nazo ngapi? Maana saa nyingine unasema haya, kuna mabinti hawajatulia. Wewe ungekuwa unapata mimba zingekuwa ngapi? Wewe umetoa, umewapa watu mimba ngapi? Ha! Wanaume wajanja hawa. Eti oh, mimi nataka msichana ambaye ndio nataka huyo msichana. Wewe uko hivyo? Yaani wewe used unataka kitu kipya dukani. Kule ulikokuwa unaharibu, ulitaka achukue nani? Maneno mengine ni magumu kuongea, lakini hatuna namna. Lazima tuyaseme kwa sababu wengine tumeshajitoa sadaka. Tumejitoa sadaka, ndio maana hata mmenipa majina mengine ya ajabu ajabu, hata wazazi wangu wanashangaa nilipewa lini. Eti mzee wa kujilipua. Sawa, wacha nijilipue. Haya mambo mengine hawezi kusema mtu mwingine. Vitu kama hivi hawezi kusema kama mzee wangu fupe na heshima.